Election ni sahihi, nyosha mkono tuone. Kwamba uchaguzi hauna maana tena kwenye nchi. Uongo kweli? Na hata tukifanya uchaguzi hatuwezi kushinda. Na kama hatuwezi kushinda, tunanyang'anywa. Wananchi sauti yako inaporwa. Hakuna wa kukusikiliza. Kwa nikisema no reforms, mnaelewa, mmeshaisikia. Mnafuatilia mama. Hata yule aliyekuwa anasema Korogwe sio wajanja ndani. Korogwe no reforms. Haitoshi sauti no reforms. Tunataka mabadiliko ya sheria, tuingie kwenye uchaguzi. Sisi Chadema hatukimbii uchaguzi. Lissu amepigwa risasi 16 akasimama, anaweza kuimbia uchaguzi? Anakimbia uchaguzi Lissu? Na sasa hivi wamemweka ndani kama kujaribu kumtisha. Rafiki yangu mmoja alisema hivi, bombe inayoitwa bongo ukiweka ndani muda mrefu inakuwa kali zaidi. Kwa hiyo pale walipomweka ni kama bongo imewekwa store. Uongo kweli? Yaani inakuwa kali. Yaani chuma kikitoka ni balaa. Na walimweka ndani wakifikiri sisi tutakaa ndani tuendelee kulia. Mimi nimesema wewe mzee kaa ndani, sisi tunawagonga huko nje. Wangapi mnasema tuendelee na ziara, nyosha mkono tu. Wote mnaunga mkono? Ndugu Mashariki na Kati amesema Kagame kwamba mimi nikipewa bandari tu, nchi zote za Afrika Mashariki na Kati nitazilisha. Sasa leo sisi tuko milioni 63, tunazungukwa na nchi 6 ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Malawi, tunazungukwa na Zambia, tunazungukwa na Kongo, tunazungukwa na Uganda. Zote ni landlocked, ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Ili mtu asafirishe mazao yake, kwa mfano Uganda wanalima kahawa, ili kahawa yako iende huko duniani inapita kwenye maji yametupa Mungu ya bahari, hayaishi leo wala kesho, pesa inaingia. Hiyo bandari ameikuta Mwalimu Nyerere, akaiendeleza Kikwete, akaiendeleza Mwinyi, akaiendeleza Mkapa, Magufuli akaifanyia vizuri zaidi. Sisi tofautiana sana na Magufuli kwenye masuala ya demokrasia. Alikuwa anateka watu, wanaua watu, anatunyamazisha. Hayo tulitofautiana naye. Lakini kwenye ulinzi wa rasilimali za nchi hii, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Akaiendeleza ile bandari gati namba 6 mpaka namba 8, akanunua mashine mpya za 0 hour ili bandari yetu iwe na uwezo wa kufanya kazi vizuri zaidi kuliko bandari ya Mombasa na Beira, ili mizigo iliyokuwa inapita Beira na Mombasa ihamie kwenye bandari ya Dar es Salaam. Akafanya hiyo kazi, kaondoka. Baada ya kuondoka, huyu mama akachukua hiyo bandari, kawakabidhi Waarabu wa Dubai mpaka kiyama. Kwamba sisi watu milioni 63 tunazama ndondocha. Kwamba wewe mzee unazaa ndondocha, hakuna mtu kwenye nchi anaweza kusimamia bandari ambayo imejengwa, wamepewa Waarabu waendeshe. Hiyo ni akili hiyo? Na akili hiyo?